Bwana wa Mungu,
kuja kwako unachotaka usamehe dhambi nisamehe makosa yangu na makosa yangu jioni ya leo nimekuja kutoa majina yangu nafuta majina yangu kitabu cha hukumu na kitabu cha hukumu niandike majina yangu niandike majina yangu kitabu na kitabu cha uzima wa Mungu na Yesu Mungu wa Mungu mwana wa Mungu nakupokea nakupokea wewe Bwana wewe Bwana na Mwokozi na Mwokozi wa maisha yangu na maisha yangu jina la Yesu jina la Yesu nimeokoka nimeokoka na kuamini amen amen baba mlinde mwanao yes. ambaye amekupokea jioni ya leo kwa yes. neema kumlinda yes. wale ambao wako katika kisima yes. cha mateso na uchungu Bwana yes. ningeomba uwaokoe yes. na waponye ni kuwasaidia na mtumishi wako nilinde nitunze Bwana na unipa sasa yawe nimetuma neno lako sipitie hivi vyombo na imefikia wengi Bwana naomba wale wamefikia neno lako mkawabadilishe na nipowaponye katika jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini.